A war of words between Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya and Area MP John Paul Mwirigi transpired. Sababu John Paul kwa kama nimekufa nafasi na niko na muda ya kwenda mkutano mwingine nitafanya nini? The two, almost bringing the meeting called to look into the plight of tea farmers to a standstill. Sasa unakuja mkutano yangu ni leo waheshima uende. Si umalize. As each tried to project their political inclinations, with the key aim of swaying political persuasion. John Paul Mwirigi had to leave the podium when it became completely apparent that he will not be added time to talk, and opting to leave the meeting altogether. Jambo ambalo lilikuwa limetuleta ni jambo la kuongea kuhusu mkulima wa majani chai. Na sio ya kwamba waziri anafaa kuwa anajipiga kifua na anajiona ya kwamba ni yeye kusema sana wale viongozi ambao ni chipukizi wa sasa au viongozi